Ja. Jamamba alifanya watu wengi sana 2016 waka dance to Bazukizo. 2017 watu waka dance. Please go and be. Bruce Newton, ladies and gentlemen. Vipi mambo? Poa sana, poa sana. Yani haipiwa tu hapo na naambia poa sana. What was I doing? What was I doing? Ajikuja piki yake, amekuja na yule mkorino. Asama mkorino kuna swag. Mimi sijaona mkorino kuna swag kama uchali. Wewe ukutanaje na mkorino gani kwani mwendeni? Hey, wale wanavaa pleats. Anaitwa Filiki Memio, mambo vipi? Bwana karibuni sana. Diamond na Alikiba, Bruce Newton wamekuja hapa Kenya wanahitaji dancer wa video zao. Nani ambao unaweza kubali kufanya naye kazi? Between the two. There's of Kiba ama Wasafi. Nani ni performer Diamond? Usafini tu tadumbukia. Ah, Filo, ukipata nafasi ya kubadilisha vitu viwili kwa Bruce, ungebadilisha nini na nini? Okay. Physically ama nini? Wewe kwa kitu tu yote. Na tabia. Yaani nafikiria na feel like ini. Yaani anaogopa church elders. Si church elders, mbalisha rangi. So far unless akuya amekuwa kinichezea kadi zake sijui aje. But so far tuko tu sawa. All right. Ona, kati ya Jegede na Arrow Boy. Nani ungetamani muone katika gospel industry? Bruce. Jegede. Twende Philo. Unazodate dem ambao si wa msimu Corino. Umetoka kabisa. Umeanguka huyo. Spotted. Ona. Nauliza vipi? Mbona hii collab? Unani kamshirikisha mwenzake ama nani alimtafuta mwenzake? Ndio tu ndio mtafuta Phil ama Phil ndio mtafuta wewe? Ah, mimi ndo nitafuta Phil. Actually, Sidoni is 1 year old. Oh, it is. Yeah, it's. Kwa hivyo tumelaunch TBT ama? It's before Zigwele. Before Zigwele. Yes. Kisha niliona Corino the band nikasema naweza penda kufanya kazi na wao. So after Bazukizo nikawatafuta. Ingoma tuliandika pale Kenya KNT. KNT, yeah, KNT. But recording kufanya in it was in March. March 2017. Yes. Okay. Kwa nini yeye? Phil. Phil vocals zake ni amazing. So tungetoa Sidonyo last year lakini juu election hatungetoa juu sasa vile nilisikia Karan kona hey watu watadhani tumetoa ngoma kusudi. Maana ke Sidonyo ina maana gani? Phil unatuambia Sidonyo ina maana atikwenda naenda na kama? Sidonyo ni kutoka Misri. Okay, Sidonyo is a dance. So tunasema unatoka Misri ukisidonyo ukiingia Kana. So Sidonyo kufanya nini? Sidonyo ni dance, as in it's a dance. Kwa hivyo unatoka ukidance. Yeah. So toka Sidonyo. Unatoka ukisidonyo to Kana. Vile exactly ama si exactly. Wa Israel vile walitoka Egypt, vile walivuka mto wa nini? Red Sea. Waliimba wakadance. Sasa hiyo act ndio Sidonyo. Tutuamini, tutafanyaje klabu. Sasa tunajua nini sisi? Sisi tunajua nini? Sido, sido, sidonyo. Tukiro wero ganga. Sido, sido, sidonyo. Everybody, let's go now. Sido, sido, sidonyo. Tukiro wero ganga. Tuko mbele, pamoja.